Hafla ya ushindi wa Feisal Msambweni ilitumika kama jukwaa la kutapika nyongo kwa wanatangatanga, huku kukiwa shinikizo la Naibu Rais kuendeleza mchakato wake wa kuliongeza taifa katika uchaguzi ujao. Si watu wa pwani, hatutauziwa uoga, kwa sababu kile tulichojua ni kimoja tu, ya kwamba Ali Hassan Joho hana plani yoyote katika akili yake. Ni majigambo na kiburi na majivuno. Kama Ruto hakuja tu, na sisi tulimtifua kivumbi. The time ya kumaliza siasa za second liberation, wewe umetusaidia kutukomboa kwa hiyo minyororo. Na mimi nasema hivi, tangu sasa kusonga mbele, mimi nimeingia Hustler Nation. Wengi waliozungumza wakiashiria kwa chama cha Jubilee akikaliki tena na wakati umefika kwa Ruto na kundi lake kujisimamia. Manake mirija yote ilikuwa imelengwa hapa. Lakini tuwashukuru sana wananchi, hamkuweka kwale chini. Ile frustration tulikuwa naye hapa siku ya kura, tuliwashinda kwa sababu sisi tuko na Mungu kwanza. Mwenyekiti wa chama kipya cha UDA Johnson Muthama daya kitumia fursa hii kumrai Ruto kuunga mkono chama hicho tayari kwa azimio lake la kuingia ikulu. Hata hivyo, baadhi ya wabunge wakiwemo mbunge wa Garissa mjini Aden Dwali amedai kuwa bado Naibu Rais yuko ndani ya chama cha Jubilee kilichompa fursa yeye na Rais Uhuru Kenyatta kuliongoza nchi. Tumeona kama vile tuliona kule US, hakuna maneno ya system, hakuna maneno ya deep state. Hii maneno inapangwa na Mungu. Naibu Rais William Ruto amewataka wandani wake kuwa na subra na kujiepusha na siasa za kisasi baada ya walichokitaja kuwa idhilali katika chama cha Jubilee. Mimi ninaelewa ya kwamba wengi wetu tumedhulumiwa. Tumefanyiwa maovu. Mambo mengi yametendeka. Lakini nawaomba kwa heshima ya kwamba tusiwakosee heshima wenzetu. Nataka tukubali ya kwamba kisasi inalipwa na Mungu, hailipwi na binadamu. Wale ambao wametufanyiwa dhulma, tuwaombe Mungu, atajua vile mambo yatakavyokuwa. Ruto amesisitiza azimio lake kuu ni kushirikiana na wanasiasa walio na malengo ya kuwasaidia wananchi. Angela Cherur, K24, Samuja.